Good morning, karibuni tena katika chaneli yangu. Mimi naitwa Lutfia. Kama wewe ni mgeni, usisahau kusubscribe, na kama ushasubscribe, asante sana kwa support. Video leo nitaonyesha jinsi gani ninavyoandaa uso wangu kwa ajili ya makeup. Step ya kwanza ama hatua ya kwanza ni kuosha. Cleanser hii hapa ya kuoshea uso. Sio lazima utumie cleanser, unaweza kutumia face wash, unaweza kutumia sabuni, utatumia kitu chochote ambacho wewe mwenyewe unacho ama uko comfortable kutumia kwa ajili ya ngozi yako. Unaweza ukatumia mikono ama unaweza ukatumia brush yoyote ambayo utakuwa nayo. Hakikisha unakaa nayo kwa dakika kadhaa. Step ya pili ni kuscrub. Sio lazima kufanya hivi. Unaweza kufanya hivi mara moja ama mara mbili kwa wiki. Kuscrub inasaidia kuondoa ngozi ambayo imekufa na inasaidia pia kuondoa uchafu ambao upo kwenye ngozi. Step ya tatu ni kupaka mask, na hii inapaka mask kila siku asubuhi na jioni. Kazi ya mask ni kuondoa mafuta, kupunguza chunusi na kupunguza blackheads. Hapo nitatumia brush, nitaipaka kwenye uso na nitakaa na hii mask kwa dakika 30 ili ipate kuingia kwenye ngozi yangu vizuri na ipate kufanya kazi vizuri. Nitaiosha. Na nikimaliza kuiosha, mtaona kabisa tofauti kwenye ngozi yangu. Baada step ya tatu, hakikisha unafuta uso wako vizuri. Step ya nne ni kupaka toner, na napaka toner asubuhi na jioni pia. Nitachukua pamba, nitaweka kwenye toner, alafu nitajipaka kwenye uso. Toner inasaidia kuondoa takataka zote ambazo zimebaki kwenye uso. Step ya tano ni kupaka serum ambayo inang'arisha ngozi. Serum inafanya ngozi kung'aa, na nitapaka kwenye mashavu, kwenye kidevu na kwenye forehead. Na serum ambayo naitumia ni vitamin C, unaweza ukatumia yoyote. Step ya sita ni kupaka mafuta kwa ajili ya ngozi yako. Mimi nina oily skin, kwa hiyo natumia mafuta ambayo yameandikwa oil free. Mafuta lazima kupaka hata kama una ngozi ya mafuta. Unaweza kutafuta lotion ama moisturizer ambayo haina mafuta. Step ya saba ni kupaka sunscreen ambayo itakulinda kwa ajili ya jua. Unatakiwa kupaka kila siku kabla hujatoka. Step ya mwisho ni kupaka moisturizer kwenye mdomo wako ili mdomo wako usio mkavu na usikauke. Kama mnavyoona, ngozi yangu imekaa vizuri, nipo tayari kwa ajili ya kupaka makeup. I hope umejifunza kitu. Kama umependa hii video, usisahau kulike na kusubscribe kwenye channel yangu ili usikose video zingine ambazo nitazipost. Asanteni sana. Bye guys.